Zaburi mlango wa 55 na mstari wake ukiwa ni wa 16. Inasema, nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Nami nitamuita Mungu naye ataniokoa. Hebu tuone hii Bible yako Miles. Naona naitafuta sana. Yes. Biblia inatufundisha kuhusu kumuita Mungu. Unamuita nani katika maisha yako? Unamuita nani? Ndio hii hapa. Nani ambaye unamuita katika maisha yako? Ni nani ambaye unamuita katika maisha yako? Bwana asifiwe. Nimekutafutia. Biblia inasema, Daudi akasema, nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Alijua kwamba kuna mahali ambapo inatakana kuitana. Hata kama una mali nyingi, kuna kipindi inafika ya kuitana. Hata kama una pesa, una utajiri, una mali, una vyote vipo, lakini inafikanga kipindi cha kuitana katika maisha yetu. Huwezi kuniambia kwamba hakuna siku huwezi kuitana. Hata serikali yenyewe inajua kanuni ya kuitana. Siku imefamiwa. Tumekuwa na pengine tumekuwa na changa, tumekuwa na vita, imeshindwa kumaintain, inabidi itane nchi nyingine. Ite isaidie hiyo vita. Ite isaidie hiyo vita. Inaitana. Madaktari wenyewe kama umetibu wameshindwa, wamejaribu kutibu hii ugonjwa imeshindikana, inabidi watumane kwenda kuita daktari mwingine. Yule mwenye ako na knowledge, yule mwenye ako na experience ya ule ugonjwa. Akuja ashughulikie ile magonjwa, wanaitana. Daudi anasema hapa, nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Unajua kufika kipindi cha mtu kusema ninaitana, huwezi kuitana kama unapata na uwezo. Huwezi kuitana kama unaweza kufanya vitu. Kama unaweza kufanya vitu hauwezi kuitana. Unaitananga wakati ambapo ni wakati wa uhitaji, wakati umeshindwa, wakati hauwezi. Sasa inabidi uitane msaada. Utumane, uitane waje wafanye wakusaidie. Daudi anasema, nami nitamuita Mungu. Hata linakuja kwako. Katika kipindi cha uhitaji, kipindi cha kuitana, ni nani ambaye unamuita katika maisha yako? Unaweza kuita mtu kumbe ni adui. Unaita adui ambaye anakuja kabisa kukupomoa na kukuharibu. Akuharibia maisha yako. Haribu maono yako, haribu ndoto zako, haribu afya yako. Haribu kitu kizuri ambacho ulikuwa umeanza nacho. Acha haribu. Kwa hivyo swali linakuja kwako kwamba ni nani ambaye unaitana katika maisha yako? Unamuita nani? Wakati mambo imeharibika, unamuita nani? Si kila mtu anaitana. Mbona Daudi hakwenda kuita watu wa familia yake? Mbona? Nafikiri Daudi alikuwa na ndugu, alikuwa na dada, alikuwa na kina Eliabu, alikuwa na baba yake, alikuwa na marafiki. Alikuwa na watu wengi sana Daudi ambao angeweza kuitana, lakini Daudi anakataa kuitana watu. Anasema nitamuita nani? Mungu. Mbona leo jambo likitokea watu wanaitana watu wa pembeni? Fulani kuja unisaidie. Nimekwama. Njoo ufanye hii. Njoo ufanye hii. Unaitana mtu ambaye anakuja kukuharibu. Anakuja kukuondolea heshima yako, kukuondolea maono yako, kuondoa anointing ya Mungu yenye ilikuwa juu yako, inaondoka kwa sababu ya kuitana. Ndio Mungu akawa ananiambia, nije niwaambie leo ya kwamba ni nani ambaye unaitana katika maisha yako. Unamuita nani? Nini vitana? Unamuita nani? Katika maisha yako unamuita nani? Haleluya. Wamama, unamuita nani? Wakati ndoa imefika mwisho unaona ugumu. Hapa kaliki. Unaita nani? Bwana asifiwe. Daudi anasema, mimi nitamuita Mungu. Nami nitamuita Bwana na Bwana ataniokoa.
alijua tu msaada haupo kwa watu. Haleluya. Akasema nami nitamuita Bwana naye ataniokoa. Mimi nimeona watu wameita watu. Nimeona wameita watu wamewaingiza katika maisha yao. Baada ya kuita wale watu wakaingia katika maisha yao yalichange. Ile upako waliokuwa nayo ilienda. Ile anointing waliokuwa nayo ilienda. Ile nguvu za Mungu zilizokuwa juu yao zilienda. Kwa sababu waliita watu ambao sio sahihi. Watu ambao si kweli. Haleluya. Unamuita nani katika maisha yako? Siku moja Mungu akaniambia kwamba kwa nimelala. Kwa kabisa nimeshindwa, nikaona hii itabidi niite watu wa pembeni waje wanisaidie. Kwa sababu kila mtu nikaona sasa hapa mahali nimefika inahitajika sasa niite watu waje wanisaidie. Mungu akaniambia mimi niko ambaye nilimtoa Musa, niliambia Musa aende atoe wana wangu kutoka Misri. Awalete Kanaani, mimi niko. Usiite watu wengine, mimi niko, niite mimi. Kamaita Mungu, nikamwambia Mungu kuja. Mungu alipokuja akaniambia unalia nini? Nikasema hii njia siwezi kupita. Njia ni mrefu, maana ninajaribiwa. Sina amani. Usiku majaribu, mchana majaribu, kila wakati maisha yangu yalikuwa ni majaribu tu. Yaani unafikiria kesho itakuwa sawa, ndio inakuwa mbaya kushinda jana. Unafikiria kesho kutwa ndio itakuwa mzuri. Ikifika hiyo siku ndio unakuwa na uchungu kushinda vile ilikuwa jana. Unasema hata heri jana. Jana ilikuwa at least, leo unaumia sana. So ilibidi niende niombe, niende nimtafute Mungu. Nikasema hii haifai sasa mimi ninamtafuta watu pembeni. Nifanye nimtafute. Na hiyo kitabu ilinisaidia. Maana nikakumbuka Daudi, kanuni ya Daudi wakati alikuwa amefika mwisho aliita nani? Aliita ndugu yake? No. Aliita marafiki zake? No. Aliita askofu wake, bishop wake? No. Aliita nani? Alimuita Mungu. Nikasema nitaenda kuita Mungu. Nenda katika mlima wa Mungu, niende niombe. Nikaenda katika mlima wa Mungu. Nikakaa katika mlima wa Mungu siku 6. Nilikuwa nakunywa maji peke yake. Nikamwambia Mungu uko wapi? Mungu mbona sikuoni? Mungu mbona sikuoni? Mungu akaniambia una shida. Una shida wapi? Siku gani umelala njaa? Siku gani nimekuacha umelala njaa? Siku gani nimekuacha umetembea na mguu? Siku gani umekosa kiatu? Siku gani umekosa nguo? Siku gani umekosa pesa kwa mfuko wako? Mbona? Mungu akaanza kuniambia sasa mbona unalia? Nikamwambia Mungu hapana. Naona majaribu ni mengi. Sitaweza hapo maana mahali penye niko na sali naona kuna hukumu. Maana kulipa rent kufanya hivi ndio siwezi Mungu. Mimi sitaajiriwa kwa ofisi ambayo naenda kukopa loan, niende huko niseme nafanya hapa mwisho wa mwezi mtakata mshahara yangu. Sina ofisi ambayo naenda kusema ninaenda nikope loan wanipe shilingi 100, 50, 60 nirudishe ile ada nimekopa. Sina. Ofisi ninaifanya ni ofisi yako. Mungu akaniambia enda baada ya siku 2 nitakuja. Nilipoenda Mungu yeye aliyafanya. Ndio nikatiwa moyo na hii kitabu. Daudi anasema nitamuita Bwana, Bwana ataniokoa. Wacha kuita watu wa pembeni, ita Bwana. Bwana anapatikana, hawi mteja. Bwana anapatikana, hakuna siku hapatikani. Hallelujah. Without appointment. Unaweza kumuita Mungu hata wakati umelala unamuita. Wengine unaona waheshimiwa wamekuwa kutafuta kura kwa matope, kwa mvua, kwa ugumu. Wanatembea kabisa mpaka vichochoroni wanatembea. Wakufikia kuombe kura. Lakini wakati unafanikiwa wanaingia kwa ofisi, ukitaka kuona unawekewa vikwazo. Nataka kuona mheshimiwa, kuja siku fulani. Nataka kuona mheshimiwa, kuja timu yake hata namba ya simu huwezi kufikia. Lakini Mungu wetu unaweza kufikia wakati wote. Wakati wote anapatikana, anasema niite. Daudi akasema nami nitamuita Bwana Mungu. Wewe endelea kuita watu alafu tutaona. Yule anayeita Mungu na mwenye anaita watu kuna utofauti. Haleluya. Yes. Wewe usisema mimi naita watu. Alafu huyu hapa anamuita Mungu. Haleluya. Unajua kuna watu wenye wanaita wanadamu na wengine wanamuita nani? Mungu. And that's why Biblia inasema amelaaniwa anayefanya nini? Anayemtegemea mwanadamu na kuweka mwanadamu mbele. Huyu ndiye askofu baba yangu wa kiroho. Huyu sijui ndio nani? Huyu ndio mama taifa. Huyu sijui ndio nani? Huyu ndio sijui nani muimbaji. Huyu ndio sijui nani? Unaweka watu pembeni. Mungu unamweka wapi? Ndekana uweke Mungu mbele. Mungu awe ndio kipaumbele chako. Without appointment unaweza kuongea na Mungu wakati wote.
Siku unaweza kunipigia simu nikose kupatikana? Hata kile askofu mtafuta apatikane, utafanya nini? Tafuta unafuta pastor, akose kupatikana, utafanya nini? Utafanyaje? Bwana asifiwe. Amen. Muite nani? Arudie nikisema, tumuite nani? Mungu. Ita Mungu katika maisha yako. Daudi akisema, nami nitamuita Bwana ataniokoa. Kwa hivyo kuokolewa kwako hakuko kwa kuita watu. Haleluya. Mafanikio yako haiko kwa kuita watu. Hata nimefanikiwa leo kwa sababu nimeita. Mimi nimewahi wana watu waliita watu, nimekwama, nina shida. Akapewa kiatu, akapewa viti ya nyumba, akapewa sijui nini, akapewa vitu na majirani na nani marafiki. Siku walikosana, kila mtu alikuwa anakuja kuchukua kitu chake. Haleluya. Yeye ukaomba rafiki, nimekwama. Ukamuita, akasema, "Mbona nini sina kiatu?" Kuna kijana mmoja alikuwa anataka kufanya harusi. Napomaliza ujumbe huu, alikuwa anataka kufanya harusi. Na hii harusi ilikuwa inaenda kumkarimu sana. Ilikuwa ni harusi kubwa. Hasa akaambiwa ndio faulu lazima uwe na vitu. Sio mtu maskini, takana uwe na mali. Ile ile msana mwenye muda kuishi na yeye aone kwamba kabisa anaoneka kwa mtu mwenye ana kila kitu. So ile kijana akaenda akaanza kuomba vitu kwa watu. Akaanza kwa simu vitu anaomba. Akaenda akaomba mesa, akaenda akaomba kitanda, akaenda akaomba nini? Akaomba vitu vingi, kama vyote. Kama mpaka nguo, kama mpaka viatu, akaomba. Sasa harusi ilipofanyika ikaisha. Harusi ikaisha. Bwana asifiwe. Amen. Mchumba wake alishangaa. Yule bwana harusi anaambiwa ya kwamba leo bwana harusi anaambiwa, ndugu, nimekuja kuchukua nini? Nimekuja kuchukua meza yangu. Bwana asifiwe. Yaani unaambiwa unakuja kuchukua meza. Akasema, "So kiacha kidogo." Anaambiwa, "Hapana. Hii ni wakati meza yangu, mimi nitakurudia." Basi meza ikaenda. Yule msichana anashangaa, wanapepa meza wanaenda nayo. Kesho mwingine anakuja anamwambia, "Unajua kodoro langu baba. Nikuja kaniasa kodoro. Nataka kodoro langu. Nataka kwenda nalo." Sasa yule msichana akawa anashangaa, "Mbona vitu vinapunguka kwa nyumba? Huyu anakuja anachukua meza, huyu anachukua kodoro, huyu anachukua blanketi. Tunaishije?" Aliita watu, mwisho ile ndoa ilivunjika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuita watu wa pembeni. Lakini ukimuita Mungu, Mungu atakusa watu kukubariki. Na wakikubariki hawakuje kunyang'anya vile ambavyo walikupea. Mimi naona watu wanacheka vitu vya kwao. Hata akikusaidia uchenge, akikusaidia nini, kesho anajifunia yeye. Nasema kama si mimi. Kwa sababu mwenyewe ulimleta katika maisha yako. Kwa hivyo kuna mtu unaweza kumleta katika maisha yako, aidha achenge ama afanye nini? Apomoe. Sasa ni swali linakuja kwako, ni nani ambaye unamuita katika maisha yako? Daudi alisema, "Mimi nitamuita Mungu. Sitaita watu wa pembeni. Nitaita Mungu." Kutoroka na kukimbia sio jibu. Hata penye unakimbia huko kuna watu bado. Watu wako huko. Ita Mungu ambaye hafi, ambaye hawi mteja, ambaye habadiliki, ambaye yuko available every day. Mungu anafanya nini? Anapatikana. Daudi akasema, "Nami nitamuita Bwana ataniokoa." Kwa hivyo kuokolewa kwako na mafanikio yako yanapatikana wakati tu unamuita nani? Mungu. Sio kuita watu, sio kuita jamii, sio kuita marafiki, sio kuita watu wa pembeni. Mafanikio yako tu wakati unamuita nani? Mungu. Mungu atubariki sana. Amen. Nimesha kichwa chako tuombe. Thank you Lord Jesus. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Libariki na uwe nasi ili tunapoendelea Bwana tukabarikiwe. Katika jina la Yesu naomba.